Ni heri kufa macho kuliko kufa moyo. Maishani, najua ni mambo mengi ambayo tumeona na labda tungefikiria hayawezi fanyika machoni mwetu. Je, ni mara ngapi umeona asiye na uwezo wa kutembea akiendesha gari ama ni mara ngapi umeona asiye na uwezo wa kuona akisoma? Tafakari hayo. Hivyo basi, kukosa macho au kukosa miguu haimaanishi hatuwezi fanya kitu. Kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika, mwaswahili husema. Hivyo basi, ni vema kumbuka kwamba kuva moyo sio kitu ambacho kinafaa kiwe ndani yako, ni heri kusonga mbele. Yote tisa. La kumi ni kukumbuka kwamba ni heri kufa macho kuliko kufa moyo. Na hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Na huo basi ndio usia wangu.